37 ya sekundari. Mheshimiwa Saidi Nyanzabara Geraguma, sisi wana Bagamoyo, sisi wana Bagamoyo hatutamwangusha Mheshimiwa Rais. Tumeungana naye na tunatambua kwamba kauli mbiu ya mwaka huu sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, jitokeze kuhesabiwa ili tuyajengee maendeleo ya taifa. Sisi kama viongozi tumeshazindua hamasa ya sensa pamoja na anuari za makazi. Na hivi ninapozungumza kwa Chalinze, zoezi limetekelezwa kwa 100%. Moja ya kazi tunayofanya leo na kesho ni kuzindua baadhi ya barabara kwenye mitaa yetu.